Hii ni kwa ajili yako mama Olive Lembe. Kwa mazuri na uzidi kutenda. Tunakushukuru sana. Oh, twasema sante. Oh, kwa mama Olive Lembe. Kwa memu na yofanya. Kwa sisi wa Kongo mani. Lakini kwa hivi, make hii kufika haki hapa, tunatumaini kama hata rudia na atuachie neno ya mwisho ya kutujulisha kama antuka tuko pamoja. Wende tembea kule, kati tembea kwa kusisi. Wende ni kwenye. Oh,
kabisa tunashukuru Mungu sana. Tunafurahi sana kuona mama Olive Lembe ni mama yetu vraiment tunampendaka sana. Kuma every ule mame kona fanya juu ya siye ba mama. Siye tuko ba mama dinamike ya industriele hapa Bukavu. Tunampenda huyu mama sana juu ni mama wa maendeleo. Haiko mama mwenye anajikalia chini. Ni mama mwenye alikuya kulamusha ba mama mkongo. Huyu mama iko example. Iko bien, vraiment tunamukaribisha hapa kwetu Bukavu. Donc c'est une maman de cœur, c'est une maman qui ne regarde pas l'âge, c'est une maman qui ne regarde pas la tribu, c'est une maman qui reçoit tout le monde. Voilà pourquoi est-ce que nous sommes très heureux de pouvoir la recevoir chez nous. Ni kwa ajili yako mama Olive Lembe. Kwa mazuri na uzidi kutenda. Tunakushukuru sana. Oh, toi c'est ma sangue. Oh, kwa mama Olive Lembe. Kwa memu na yofanya. Kwa sisi wa Kongo mani. Asante sana mama, hey. Kwa mema yako, upendo na roho unayo. Mungu azidi kupa initiative please. Ezo sala bien. Na wakongomani wote tunaiona kwa macho. We ni mama wa huruma, mama, mama wa wayatima, mama, mama Olive Lembe, mama, mama wa Kongo, mama. Kongo zima leo tunasema asante. Tu as ma santé.